Waheshimiwa maspika, waheshimiwa maseneta na wabunge, binafsi huwa nashangazwa sana na wale ambao wanadhani kuwa eti Kenya na Tanzania ni washindani. Na hivyo uhusiano wetu unapaswa kuwa wa kuhasimiana na kukamiana. Na washangaa wanaodhani kuwa Kenya peke yake ama Tanzania peke yake inaweza kuendelea bila mwenzake. Mbaya zaidi ni kule kuamini kwao kwamba hilo linawezekana tu mmoja wetu kumwangusha mwenzake. Hawa ni watu wenye mioyo ya choyo, maono mafupi na akili mbovu. Ni bahati mbaya kuwa watu hawa wapo katika pande zote mbili, Kenya na Tanzania. Hutokea pia wachache wao sana wakawa ni watumishi wa serikali zetu na hata wanasiasa wa pande mbili za nchi zetu. Bahati nzuri tu ni kuwa si wengi, na ndio maana uhusiano wa nchi zetu mbili unatimiza miaka 56 sasa. Ukiacha ule uwasili, lakini ule wa kiserikali ni miaka 56 sasa. Kwangu mimi na katika awamu yangu ya uongozi, nitahakikisha kuwa Kenya inabaki kuwa ndugu, jirani, mshirika wa mkakati na mbia. Kenya ni nchi ya tano kwa nchi zinazoongoza kwa uwekezaji nchini Tanzania, na ndio nchi ya kwanza ndani ya Afrika inayoongoza kwa uwekezaji nchini Tanzania, nyuma ya mataifa makubwa kama Uingereza, Marekani, China na India. Inakuja Kenya. Takwimu za kituo chetu cha uwekezaji zinaonyesha kuwa hadi kufikia March 2021 kuna miradi mingi tu ya Kenya inatekelezwa Tanzania, kama 513 kutoka Kenya ambayo inatekelezwa Tanzania na kutoa ajira kwa Watanzania 51,087 na kuchangia mapato ya kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 1.7. Sekta zinazoongoza kwa uwekezaji kutoka Kenya ni uzalishaji viwandani, usafirishaji, kilimo, huduma, benki, ujenzi, rasilimali watu, madini, utalii na mali asili. Kutokana na uhusiano wetu mzuri, kampuni za Tanzania zimewekeza nchini Kenya, lakini tumekuja kwa uchache sana. Tuko kama kampuni 25 mpaka 30 zilizosajiliwa na mamlaka ya uwekezaji ya Kenya. Miradi hiyo ina thamani ya shilingi bilioni 19.33 za Kenya na kutoa ajira kwa raia kama 2,642. So Tanzania tuna deni kubwa kuja Kenya, lakini pamoja na gap hiyo tulionayo au mapungufu hayo tulionayo, bado tunawaalika Wakenya wengi zaidi waje Tanzania kuwekeza. Na tunawaalika kwa sababu Tanzania ina mambo mengi, ina rasilimali za kutosha, madini ya kutosha, ardhi kubwa na mambo mengi mengine. Tunakosa mtaji. Kenya mna mtaji wa kutosha. Karibuni Tanzania.